Haya. Asanteni sana wanabunge. Spika! Wa jamhuri wa wanabunge wote. Hii ni the People National Parliament. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono wa chairman Maina Njenga. Hapo. Nataka kusema hivi. Meza kwanza kwani. Number 1. What are you UDA? Atutaki okas katikati ya tao. Tukikutana na wewe kama ni okas. Kurek ni Jakaranda. Atutaki okas na wewe. Number 2. Nataka kusema hivi. Mambo ya ID. William Ruto. Arab Kipchirchir. Dugu wa Yesu Kristo. Joka nitoke tumbo moja. Atuowi. Atuowi. Hakuna pesa utapata kwa mambo ya certificates juu ya marriage certificate. Atupati na tuowi. Tutaowa tunaenda kuuliza mchanga. Atuowi. Mr. William Ruto. Atuoleki. Tunataka kukuambia hivi Mr. Rais. Sioleki sunana. Ya kwamba. Sara tuowi. Mambo ya certificate ya marriage. Mr. Rais, ada silingi 100,000 utapata hapo. Number 1, umetuweka na njaa. Nguvu ya kiume hatuna. Number 2, wanawake hawana feelings kwa sababu wako na njaa. Sala na feeling. Number 3, hatuna hela ya kulipa nyumba. Tutaenda kuishi na juu ya miti ama chini ya miti. Ndio hiyo. Number 4, bwana ndugu Yesu Kristo. Kitambulisho tutachukua free upende usipende. Ni haki yangu. Tena ni haki yetu kama wa Kenya. Ni haki yangu. Katiba imetupea ruhusa ya kuchukua kitambulisho free. Yes. Hiyo ndio haki. Mr. William Ruto. Ndugu wa Yesu Kristo mdogo. Tunakuambia hivi ya kwamba bishop, tunakuambia hivi ya kwamba mambo ya kipande, kitambulisho, ID, Mr. Rais, hiyo tunachukua bibure bila ulashi. Na tulipi. Atulipi. Ikipotea najua mahali kuna huduma center na kwa chief. Nitaendea. Nisipokuwa hivyo, tunawangoja. Hatuwezi kuwa katika serikali ambayo president ana akiota, anafanya vitu zake nataka. Na hii ni wa Kenya. Onyo kwa marafiki zangu kutoka mlima Kenya. Onyo kwa rafiki zangu kutoka Rift Valley. Ya kwamba umbwa huwa anakula watoto wake. Imefika wakati Mr. Rice anakula watoto wake ambao ni jamii ya Central na jamii ya Rift Valley. Musilie madugu zetu. Wakati miguu imemezwa, imebaki kichwa inaninginia, utamezwa mzima mzima na William Ruto. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanauza mahindi hapa Kenya. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanauza sukari hapa Kenya. Rais William Ruto, ndio marafiki zake wanataka kufanya biashara ya petroli hapa Kenya. Ndio maana ule mwanadada Anne anasungushwa. Rais William Ruto, ndio marafiki zake wanauza miraa. Rais William Ruto, ndio marafiki zake wanauza kahawa na mayai hapa Kenya. Hawashikwi town. Mr. Rais William Ruto Kipchirchir, rais wa omwa tano, ndugu wa Yesu mdogo. Unakuambia hivi Mr. Rais. Mali imefika. Rais William Ruto, tafuta lisasi ya kutosha ya kuua Wakalenjin, ya kuua Mjaluo, ya kuua Mkikuyu, ya kuua Mkamba, ya kuua Masai, ya kuua kabila yote hapa Kenya. Ya mwisho, kuna mzee moja ambaye ni muizi tena ni mgasia, anaitwa David. Mzee David tena ni pastor Kakamega, Haindi na Chief Simon. Ngangang, siji nganga, siji chetha. Huyo Chief Simon na mzee David. Tafadhali, ojinga pereka huko Uganda. Iyo shamba sio ya mama yako. Iyo shamba sio ya nyanya yako. Iyo shamba sio ya babu yako. Wewe ni takataka sana. Bure kabisa. Hapa Kenya, Mungu, pamoja na katiba, imetupea ruhusa kila mtu amiliki shamba yake. Chief Simon Ngongo. Chief Simon Ngongo. Hey, wanabunge oye. Pastor Mzee David. Wewe na wewe ni nini?
tunasema hivi. Wewe, tunasema hivi. Ya kwamba Chief Simon, Pastor David, tunakuonya hivi. Ya kwamba uachane na hiyo shamba ya huyo mama Kakamega County. Aindi. Amegeuka Ruto. Tafadhali. Mamba tutakubali ya kwamba Chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor. Pastor muizi kama hii serikali. Mzee David, wewe sio pastor, wewe ni fisi anayekula wana kondoo. Chief, wewe ni thug sana ni muizi. Na hii ni warn. Tunakuwarn mapema bwana chief. Ya kwamba ukizidi kunyang'anya huyo mjane, huyo mama mzee shamba. Nafikiria kwamba huku kudana na kisu, tutakutahiri mara mbili. Atuwezi hizi katika shamba ama Kenya mali chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor kunyang'anya mama mjane shamba. Ni kweli. Wewe ni chief aina gani? Ni kweli. Kenya ni yetu. Mm. Ndipoza ninakumbusha watu wa UDA ya kwamba nunueni risasi ya kutosha. Mm. Pili, nunueni mali ambayo utatuzika kama wa Kenya. Tatu, jengeni gereza ya kutosha ya kwamba niko tayari kukufa ili mkenya apate faida yake. Ni kweli. Hakuna vijana wameajiriwa serikali William Ruto. Hatujajiriwa. Na hatujajiriwa mali popote. So, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, tunakusii bwana Yesu. Toka nitoke, najua serikali ya ndugu ni ya Yesu Kristo ilichagua baba yenu. Tafadhali, ongelesa mzee David ambaye anajifanya pastor kule Kakamega Aindi. Ongelea Chief Simon ambaye yuko Aindi Kakamega County ya kwamba wawajane na shamba ya mjane. Wawajane na shamba ya mjane. Nana and void. Mnyambo ya punda.